Guys, mambo vipi, habari zenu? Leo nimependa niwekezeni trick moja ya kuangalia mpira live bila kulipia kupitia hii hapa. Sasa cha msingi, wewe ingia Google Chrome au kwenye browser yote ya Google au browser yote tu ya kawaida, hata ya Opera Mini. Ukishaingia, so uta search hapa maneno maneno. Ukisha search, then itakuleta maeneo kama haya. Sasa kama ambavyo unaona, mechi zote hizi zipo live. Hizi za live zote za today, hizi hapa. Zingine bado hazijaanza kama ambavyo unaona. Umeona? Hii hapa bado lisali moja kuanza. Umeona? Hii bado dakika moja, sijui saa moja. Hii hapa ipo live, hii hapa pia ipo live. Hizi game zote zipo live hizi. Kama ambavyo unaona. Hii masaa yake hii kwamba imeanza saa 3. Ngoja tuangalie moja hii. Hii game yake moja ya live. Tuangalie game gani hapa. Tuangalie Aston Villa tuone. Ngoja tufungue hii game ya Aston Villa tujihakikishie. Then ukishamaliza utabonyeza tu hapo. Ngoja tucheki tuone kama itafunguka chap chap. Ya pamoja naona imefunguka. Ngoja tusubiri iplay tuone. Umeona? Hii hapo game ya Aston Villa na umeona? Game ipo live kabisa, ndo dakika 15 hiyo kama ambavyo unaona. So ni rahisi tu. Umeona? Ni rahisi tu, ni rahisi kabisa. Kwa wewe cha msingi, tafuta tu hii website.